Moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ni ya kusikitisha mno ni kuhusiana na mchezaji wa Yanga Sports Club, hapa na mzungumzia Pacoume Zouzoua, tangu aweze kupata majeraha yake kwenye michezo kadhaa huko nyuma, na ameweza kuikosa michezo baadhi ambayo timu hiyo ya Yanga imekuwa inacheza kwa. Na kwa taarifa ambayo inaendelea kusikika sasa hivi kuhusiana na mchezaji huyo Pacoume Zouzoua juu ya hali yake ya majeraha ambayo yanamkabili mpaka hivi sasa, sababu ambayo inamfanya aweze kukosekana kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya Yanga na nafasi yake kuweza kuzibwa na wachezaji tofauti. Mchezaji huyo ameonekana majeraha yake yatachukua muda mrefu mpaka kupona kwake, jambo ambalo kocha Gamondi amekuwa akilishangaa mno. Lakini jambo kubwa ni kukumbushe, kama wewe ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi na haujabonyeza hayo maneno mekundu yaloandikwa subscribe, basi fanya kama unaenda kubonyeza maneno hayo. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu zote mpya za kimichezo tunazokuwekea wewe kupitia chaneli hii ya Sihala Online TV. Sasa taarifa kamili ni ipo kama ifuatavyo. Kocha mkuu wa Yanga Sports Club Miguel Gamondi ameweka wazi kushangazwa na kutoelewa ni kwa nini mchezaji wake huyo Pacoume Zouzoua anachukua muda mrefu mno katika kupona majeraha yake ambayo aliweza kuyapata katika mchezo wa nyuma ambao alikwishacheza. Kocha Gamondi ameyasema hayo wakati wakiondoka kuelekea huko mkoani Singida kwa ajili tu ya mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara zidi ya Singida Fountain Gate, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika Jumapili hii. Tunafahamu wote mchezaji huyo Pacoume Zouzoua tangu aweze kupata majeraha yake mpaka hivi sasa ameshaikosa michezo takribani mitatu kama sijakosea. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni ule wa ligi ya mabingwa barani Afrika zidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa pili ligi ya mabingwa barani Afrika raundi ya pili pia mchezaji huyo aliweza kukosa mchezo huo, na mchezo wa tatu ni mchezo wa kombe la CRDB Federation Cup zidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo michezo hii yote mitatu mchezaji huyu Pacoume Zouzoua ameikosa kulingana na majeraha yake ambayo alikwisha yapata huko nyuma. Sasa swali limekuwa ni kubwa kwa kocha Gamondi, ni kwa nini mchezaji huyu amekuwa anachelewa mno kuweza kupona majeraha yake, angali kuna wachezaji hapo walikwisha pata majeraha na sasa hivi wameshaanza kufanya mazoezi na wameingia katika kikosi cha Dar es Salaam Young African. Hapa namzungumzia mchezaji kama Haridi Haucho ambaye yeye kwa sasa hivi amesharudi kwenye kikosi cha Yanga na anaanza kwenye kikosi hicho hapo. Pia kuna mchezaji Kibwana Shomari ambaye pia na yeye alikuwa na majeraha lakini tayari amekwishaweza kupona na amerejea katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa mchezaji huyu Pacoume Zouzoua, yeye kwake imekuwa ni tofauti kidogo, majeraha yake yanachukua muda mrefu kuweza kupona. Sasa njoo tuambie mtazamo wako wewe kuhusiana na majeraha ambayo yanamkabili mchezaji huyu Pacoume Zouzoua na kuchelewa mno kupona kama kocha wao wa timu ya Yanga anavyosema bwana Miguel Gamondi. Lakini pia usisahau kulike, kushare na kubonyeza hayo maneno mekundu yaloandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu zote mpya za kimichezo tunazokuwekea wewe kupitia chaneli hii ya Sihala Online TV.